Thank you. Good afternoon, everyone. My name is Reverend Masharia Prince, the Secretary General of the Akorino Churches Assembly. And we are congregated here today to issue an apostolic statement as the Akorino Church concerning the issues that pertains to our nation, the issues that have been raised, and to seek a way forward as a church of the prophets and priests, and to indicate the way that the Lord wants our nation to move forward. So I will read the statement from the church, and later we shall be circulating this statement to you for reference. Dear Kenyans, grace and peace of our Lord and our Father, Lord Jesus Christ, be with you. We, the Apostolic Executive Council of the Akorino Churches of Kenya, are compelled to issue this apostolic statement in lieu of the ongoing national debate and the role of the church in the state. First, we wish to reiterate that in line with our historical role and divine calling as the Akorino Church, we stand in oneness and in unity with the entire body of Christ and the issues that has been raised by the church. We also wish to state that the Akorino Church family reiterates that the concerns raised by our brethren from the Catholic Church and other churches are varied, sincere. In raising these concerns is not an enemy of the state or the government, neither do we purpose to act as the opposition arm of the government, but we do this as concerned citizens to correct a younger brother. The church must not be seen as if it's in fight with the government of the day or fighting the government's agenda, but we are following the principle espoused in the Holy Scriptures that an open rebuke is better than secret affection, and that better are the faithful words of a friend than the kisses of a deceitful enemy. Thus, the church must not be viewed as an enemy or as the opposition arm of the government, but as a faithful friend who corrects a friend when they miss a step. The Holy Scriptures in the book of Proverbs 12, verse 1, also teaches us that he who loves discipline loves counsel, but he who hates correction is ignorant. Thus, we wish to call upon the president to heed to the calls of the church and call for a multi-sectoral consultative and engagement forum to address the concerns raised from various quarters and to seek a lasting solution to the myriad challenges that we face as a nation. We also wish to request the president to rein upon some of his henchmen who want to advance the church or certain bishops are against and fighting the government or the government agenda. Contrary to such, the church is raising such concerns to correct the government and to call upon the president and the government to retract their steps and seek a way forward. Additionally, we call upon all religious leaders in Kenya to lead in quelling the anger and the anxiety building up in the nation and to uphold our divine role of praying for our leaders and the government and for the peace of our nation. The church cannot and must not be seen to incite the masses or lead protests. Finally, we wish to remind Kenyans that this government was birthed as a result of prayer and fasting. We called upon God to give us leaders that befit us. We cannot call God to correction. These are the leaders we begot ourselves, and we must do everything to correct them when they go astray and to work with them. Finally, as prophets and priests of our land, we shall be calling in line with the God's divine prophecy for a national day of prayer, reflection, and reconciliation in a few days, where all political
and religious leaders will be invited to attend for reflection. The Akorino Church remains committed to pray, work, and partner with the government as long as the government remains open to correction and consultation. Peace of the Lord be with you all. God bless you. Amen. If you are ready, majina yangu naitwa Archbishop Stanley Michoro, na mimi ni kiongozi kati ya kanisa ya Wakorino, dhehebu ya Wakorino, na nimekuja siku ya leo kiposa tukaweze kupeana mwelekeo kwa dhehebu hili letu la Wakorino. Tunajua ya kwamba mengi yameongelewa na mambo yenye ambaye yamenenwa na wengine, labda tunaweza kuingizwa kwa grupu ambaye hatuko ndani yake. Sasa tumeleta mwelekeo wetu kulingana na vile Mwenyezi Mungu ametusaidia, na tuseme ya kwamba sisi ni wananchi, sisi ni citizen wa inchi yetu. Hii inchi yetu ya Kenya, inchi ambaye ilimwagwa damu, na ilimwagwa damu na mababu zetu na mababa zetu, tukijua ya kwamba kuna gharama ambaye walienda diposa tukapate uhuru ule ambaye tunatawala siku ya leo. Tunataka kuambia serikali ya hivi sasa, sisi hatuna vita na serikali. Sisi hatuna vita na wale viongozi ambaye wako wamekalia viti. Lakini tunataka kuambia ya kwamba ligana na vile mambo inaendelea, kanisa haiwezi wekwa kando ati ndio serikali ijiongoze. Naye kanisa haiwezi kuendelea bila serikali. Tunaungana ndiposa mambo yote iende sababa. Tunaomba rais wetu ajue ya kwamba hii serikali aliipata kwa ajili ya maombi yenye ambayo iliombwa na watu wa kanisa. Kwa hivyo asisahau hiyo. Na sisi hatuna vita ya kwamba ati tunapigana ndiposa tupige serikali yake, ama tuwe tunataka kuondoa watu wenye ambayo wako serikalini. Ala hasha. Lakini wakati tuna statement inatolewa na kanisa, kuna watu ambaye wanakuja baadaye, na ni wale tu wa kwa serikali wanataka kukosoa kanisa ati kanisa haiendi na ule mpango ama taratibu zile zinafaa. Hapana, serikali ni lazima ikosolewe na kanisa, naye kanisa ni lazima ifuate sheria za serikali. Kwa hivyo tungetaka kuita kongamano ile ambaye tunaweza kaa chini serikali na kanisa, kwa ajili hiyo ndio suluhisho ile ambayo inaweza tibu serikali yetu. Lakini tukiongea huko nje hatusaidii. Tutakuwa tumesaidia wakati tumekaa chini na serikali, kanisa ikae chini diposa tujue ile kitu ambayo itatibu serikali yetu. Na tukifanya hivyo hakuna shida ambayo itaendelea. Kwa hivyo wale wabunge, wale watu wa seneti ambao wanaendelea wakisambaza mambo mbaya ya kanisa, kanisa sio mbaya, lakini kanisa ni lazima iwe na sauti kulingana na vile mambo inaendelea katika serikali yetu. Na kwa ajili hata sisi ni serikali, tuko ndani ya serikali. Serikali tusikize ipoza tuwe na kikao. Mimi nitakomea hapo nikijua ya kwamba rais wetu atatusikia na ataita mkutano ipoza tuwe na kikao. Asanteni sana. Mungu awabariki. President, kuna kikao na bunge.
Pengine unaona kulingana na ile matamshi ambayo inaendelea hapa nchini. Wa Kenya watamsikiliza ile ambayo atakuwa. Sasa hiyo italingana na yale ambayo ataongea, lakini sisi kama Wakenya tunajua tulimchagua rais na yeye ndiye amekalia kiti. Kwa hivyo rais akikubali kusikiza kanisa, hakuna shida itakayokuwa pale. Kwa hivyo atakapoita kikao, hiyo ndio itasuluhisha mambo yote ile ambayo iko kwa serikali. Pengine baadhi ya mambo ambayo mkependa akazie. Mambo yenye ambayo tungetaka angazie sana sana, kuna mambo ya hizi mahospitali, kuna mambo ambayo inaleta makelele katika serikali. Sasa kuna mambo ambayo imefinya wananchi, hiyo ndio sasa tungetaka aangaze zaidi, ndiposa wananchi waone kweli wako na mtu ambaye anawashughulikia. Je, kwa utendeti unaweza ukasema mnaunga mkono yale masuala ambayo yametolewa na baadhi ya maaskofu wa makanisa mengine kwa pamoja? Tunaunga mkono kwa ajili hawajakosea. Ile kitu wanajaribu kufanya ni kulekebisha serikali, lakini ile njia ambayo watu wanaipata, ile njia ambayo watu wanapata hiyo ripoti naye sio ile njia ambayo inafaa. Kwa hivyo tunaunga mkono ya kwamba kanisa inafaa kuongelesha serikali. Kwa hiyo pana haja ya serikali kuwaita maaskofu na makanisa yote pamoja kuzungumza. Hiyo ni kweli kabisa. Tunafaa tuitwe iposa tujaribu kutibu serikali yetu sisi pamoja na serikali. Wakati wa kampeni mliitwa na mkakaa pamoja na mkakuwa na mikataba kadhaa ambayo mliandikiana. Yeah. Imetimizwa? Haijatimizwa. Diposa sasa tunasema tuitwe diposa tukumbushe rais wetu yale ambayo tuliahidiana na yeye bado haijatimizwa.